kauri mune sali la jonda o handusa usufu mwasi hauja duge mpasi wahe uu ya kene dahoni kuhisa kama kuda mshashile vahunga tuli wa sulibani ya kune mdu handusa hasana buta huu maleka odo hapangwa hukendo handusa usufu mwasi mjini ufungi ya kene bawa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أوكا لواي كابيلا وانغاني إكاون دي أبوها بانس فماس. إكا كابيلا يونغون أبابا مانغاجروا ذكريو أما لازم أرتبوا بين فيما وتشديا لا بانس تامونيدا. وكا نتوما نيزو يا أوكايا وسقام ليو كم دو بالي لباو جي تكوفولينو إلي أو جانيرو هون. أوكايا لباو لباو ليلا دي سران تيجانا. Hapo nilojiti haku waku, liliwasili na mjini, lirengwa heki ya dana mila, ya kawaida, ya rali zivishiri ni kawo, nolofungu la hansi wa ni wabangwa, ekafa mandali ulisali, ni uzuri. Habenge kwezi, karwa hiyo, isa histori kule kawaida, ya ilazimu hiyo. Habenge kwezi, Richard Bosha Marahaba, na vanga juta reka mkwa benzeri faze mwana, ili kusafshere, mwana isha mtala marahaba. هو البزابة
One more.
Eso les importa. ¿Qué les importa eso? Porque ahí. Voilà. Tú no estás feliz, apre. C'est comme ça. Yes, well, check out for the director. We're going to go to the director. We're Yo quiero el directo, a vos, Álvaro, me llamas un funeral. Yo quiero el directo. Si estás al instrumento, se llama su funeral. Thank you.
Wangalize keto kaka mtsuo na waze wakimila wanumjini kejakabanu kwa tibano shanga rujoka uliondo wana wararika wipasa watilua dao ni usiku walilo unu abenge watende hunu ajuhu ilina ujipanga haulindia bwana harusi shabanungo wanu sharonu aula ya ufaliki bwana harusi habo kaurjo zenongongi zo hawenji wanangu wa wenji watilua umala honilelo abenge Wei de mana wa mando kile chini na ubali ya wasaya
tengwe lisa litsanganya kabala dikari manzia ya shongo ya bingo katunu sanga sarma zilazi fafaka wanida kao zobali ya bwana harusi. Kama lada ikimila bwana harusi ubaliwa audhuru letengwe kaondo ya juya langarie omva waheze johone zetagila ya ilia lahiki latengwe kao do ya juya langarie holi hodo mali kao ya kaujihunda abange yode mani kao mumono wakati unu habaliwa ili hautembea ili yaone ilabea la kimila juya langarie abange habaliwa ni mze watu mbaba wa Miriamu ili hahuja ya dhuru letengwe kuu la kimila ya jo ya langarie yode mani kao wana harusi toi na sisika ibaru nige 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 wala harusi na mkinishi haikenga bwa tsura mbua sha amene meka nga mwono zedagile nemna zadungana yinu yoka wando wenda dahoni harimwa kiasi ya mahamili haumwaha wohenda na uhansi wa daraja ha daraja yabenge de mane kao nga mwonawe nemne kao do lilavao la kimila liliyo na nguva ho wadzadze ujilia wala wazi wako
Thank you.
بابا وجاسانجيما وجاسانجيما بسم الله الرحمن الرحيم نعم Kwezi watukufu wa Ngazija, watukufu wa Bambao, watukufu wa mji wa Mvuni, nana watukufu wa Bangwakuni Albahwi haki ya Arabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zimiswa baru kwezi ne kabila ya Wangani ikaonea puha bwana harusi bwana sikomwasi, ikawa rume kabila hiyo yone zemba wazoti pia yono wa baba yono wa jomba yono wa bae bae Mungu alimwambia kwezi bwanga zija he kabila ya Wangani wamba ukaya usikuwa leo garenda urashirikiane ne kabila wanyasama ya Mvuni ambamba karibu abenge Mungu ni mwaga gawaenda hilo ikaundo wapanga bwana harusi wapangiha a isa mwidaho ikao isa mwidaho huo Tereda hula uangani bangja kakari. Tereda hula uangani kakari. Narizania, narizania wa Islam. Bahi, Isa mwenye daho. Haka urangowa anambiyaba nutazukaya. Botexa, Tanzanilize, dinilize, dunomo kwa Tanzanile duku. Hauka shimiji wangu isuko mwati. Hachana mbeni mehewo siku. Na unuka jamea hata buku. Ero yangu wa hiruku zeti huzinu njajaruku chao siku wa leo anjusa na trasi anikamali titanganyane ya angu tifanya pake timjia ntingwani timne ni akizungu simombe ukamera sipoku simombe ukayaba na baka na ulaza mteku zelungo zila zifushe mwana sandia wa masudi havaya hapa asu Kia sauka isupa wa ye mwona kano mturuku. Saizo njoma biyani na msingara nendo jashima na simaku. Vatimire maha, maha miraru, mzimanda puhatu. Izo njoma biya, doma za isupa wa ihaku. Eka halala, udo mfuaria, ulege mnampenya udo mpwale duku. Bahani ya leo nishokujo hunika, badeshi lo uhonzi na nesheibaku. Abenge Mungu ni mwaba gakozi gabo Muhammad Hamada gabo Muhammad Mwinyi ikoni falae watu bwana Muhammad Mwinyi ikoni gabo Masudi Swali bahi wanu wakarungwa kwezi banga zija kwamba mda honi unu kwa jomi sa jamnara wala kwa jali mihagora au kwa watuali ya ingora ya ufanya biashara wada honi unu wala waharara au kwa ukwa lopara kwa hiche kwa lihasara kiswa kwa hanzane zutara
ibisandi au hali ya dara ilo na pepe za nyora ilo vishangi unapumuna pera Mungu ni mwaga kwazi gabo Ali Muhammad Abdu gabo Muhammad Maswidi kwa mjini mbuni lehuan wan kwazi wakarungowa wame ukaya isufa woi akafanya tumo mtu jwa mbeba nuha homo behebu ya fanyale tumo haka mtahamru mshe mtu jwa mbea shone kumo au mtu mbea atawa mfuwa hayaru mama hachamda uni huna ukaide mfomo rumo kabati mrusubuti hati ya domo zona ukumo waka wana mshama waisa wakumo abdala wana marahaba me hama ngarula rumu wa mbakwazi Mungu ni mwababa gabo mtukufu wana marja mrahili Gabo Muhammad Mzee, Gabo Muhammad Madisali Mufti, Gabo Mudi Mshangama, wani mungoni mwachomba wenye daholinu. Bahi wanaman wakaruwa kwa zibanga zinja, wamba wakahuda wani humwene ya furaha, na inyumenu wakawa iwaha, chale duka niko shodaha, shone siwaraha. Zenje mazinja zumruwa nguwazi siha, wachomba wada wani humwa baba, kwacha siuha, wakati mwafikiri chachida soha wale atunga wa mraha mbuwa jirenesha kota hashikuha ema shulitanu ya fanyishiha esharibia kedu walike fatiha na kifula siro tituaha mbuwa ponesha rishahema vaha banga nene uche ujino kajali Mungu ni mwajomba Gabo Ali Muhammad Seni Gabo Mwaji Muhammad yani. Gabo Ahmed Yusuf Wanu mungoni, mwachomba Bahi wachomba wanu waka urungu wa mkaya Wanu isufa mwasi, tazimi hida Hakanaze nchida, za ujafanye hada Shaye korona virusi ambalinda Endebo shiunda, haunesuwe mijarada Zifunda na zifunda, mda mda muda Bibi sadi ya masuda nisore maruda Hama angajo dhukuru Uwa nanya wabwa na harusi kawa waregezi ya mfiyo waja Nade mtukufu bwana Anwar Mamlida. Gabo taki bwana mjini kuwa mwenye mtukufu. Taki bwana ware ngambio spesiali ili aje na shangirie shulini. Gabo mtukufu na bwana Al-Hadhiri wela armu ya mahame. Bahiwanu waka urungu wa mbukaya. Bwana harusu yeti suka. Waisho ferala wa shaka ya puha jinsi ya baraka shahapari za gari lito uruka ruka najua tu ya mali wende maka wajua paze manuka ekago na mali ya sirifa yonzi roho tu watu alaka ufanyaru walula haraka jabona teksasi baraka ya habada miyavuka fanu mensushi boka chamu sifuni zitonde haulika gabu wachahu Bwana Muhammad Yusuf Mayom Gabo mtukufu kawa Arengi ya mfiyo Ikawa imwana nyawa bwana Yusuf Masi na bwana Hamada Ikawa alarma lesu wala maore Arengi ya mfiyo ahuja ya shangirie Imwana nyawa Bwana Hamada ikawa alaya Haruwa lesu wala mayote Haruwa sulivanu wajau ahuja ya shangirie Imwana nyawa Bahiwanu wakarungwa kwezi Wamba ukaya isufa masi wa ihatumumadi Kajawa na ali Aungu afudhali ya jefanyi mashuhuli. Bibi sadi ya hakubali. Hauka isufa ya uswali. Isufa ya tawa naduka mbali na mbali. Isufa wa ya timla mali. Abunga lazima adumjali. Kawaza saya. Isufa wa ya karupepo. Karimfu wa karijua kali. Kwa ajambe wa walo mifuli. Na imana wala mifuli. Na mbali na bibi sadi ya wali wa sikiwa. Gabu mungoni mwana anya. Na Abdala Ali. Gabu wa sedi mlowa. Gabo bwana msazi Bashiru ikao ondwa Marseille. Gabo zidi msahazi. Gabo atikimze bwana. Gabo Muhammad Imani. Gabo yemwenda hulana mchakunu Abdullah Yusuf. Gabo msazi Bashiru. Mwana waide mwana hahe. Waide mwana hahe waradhi. Bwana Umar. Gabo jamu. Marhaba, marhaba. Gabo mshaka matosha. Ikawa numongoni. Mwana anya wabwa na harusiwe. Bahi wanu waka urungu wa mbukaya. Bumzaze. Ujoe kisiwe njula mtanga.
hauka hunjiriza ya kati mbaya baheza utizabure kujoka mbore mamone kuba juu enda minda miki ya kweli hauka mba pashe mna mbeka jaroha kuba mdazi nyuka jasiha leo hasani ya gazi ya wazijua hauka usibwansi wandu wazine karubuja na mfomoti usipoho wadansi papa ya choho usintuba zetu zitia kutofa juba usimrasuli leda holi mlimu hakuna mali usi mundu kuji leda huli nunga liwali ya ujamwenje usi hinyanchenje usi mundu kuji mundu mwana mkwara wakati mnamji usi hinyanchenje raka ala wakati mshonje usu sungwa funde uda hulingi wa mado jumbe usi hisove eshulingi wa nasibe usi mbera gogo wanuwa jozi yomwa gawa kwezi karito wa suli harumu wabaye wanyi mwana woi gabu mzee mwanchi wa saidi ikawe shei hula faransani gabu ala haji yusufu jaye itoi mwanje baraka mwanje baraka wa mwishana wa mwone mwanje baraka wa mwishana wa mwone habenge wanu wanu kwezi wanambia ukaya wana yusufa mwasi harimisi kajaluwa rahisi zirendi hama kadisi haruma zena fusi saho wananyasi wanzo wasi zena husi na ukatina misi Uskila wasi wasi, dofa ya kandu ya bilgiji, nane ya lasi, bauda honi unga wana wasisi, watu oja hasi, ea hambia na miteksasi. No. Mahadisi. No. Aya, kafikira mbazo nguzo zingi kata mle taku waku. Amenge kwazi, warurumi ya wanu. Haukali nuda ya homo kongilu na wanu. Ama, gamina njuhu hambia boi supermasi. Gawa mnambiso mkwe ya ndavonsi, na iwale mkwe ya ndavonsi, ya hamba mzingara. Bahi mzingara uwa mkwe ni mazibu waka upepo na vuwa, endamba mzegu uko mzegu kwa zingara ya abu. Zito rohura ni majambaji kwa saba. Baha mambia kaya zingara, cha zingaranu, amba mjo zingaranu. Bahi mzingara ha zingara vahala vya zingara. Bahi upepo na vuwa kwa za isa, mzegu hamba goza. Ya kutu sabo wa jamada huu, wabona zingaru na tizingara. Mabu yusufa mwasi. Mwesu wanda mwasi na sandi ya masuri. Wabani ya zingara ha zingara. Tabo za asasena. Nao halisi. Waka mnambuzi ya karofu mwa mbamani wakamani. Behe waka tenza haya rema. Wende wala mwenyenda mfungu wangu tozungule. Aminawe. Kunrati wanda wanifungabu na zueya. Behe yusufa mwasi wanda bu ya zueya. Kanada. Abenga kwezi. Amato nuhambiye boi supa mwasi. Wena asade masubi ukaya alhamdulillah ya robila lamina. Langa mjafanya ka sungu ina hamnanga. Hauka sungu ina hamnanga. Mwamena rasenta kude. Hamnanga hazingara mkuu mrijo. Wahe sungu kutosaze. Zenta kude eta mrijo ni. Wahe hamnanga kutubula zenda zasu. Ambo hamna. Hamnanga era kujaza mara hako tina nia ebanwe muhibi we kujusi hawe kujutumesha sawa badi sadi ya masudi mtu utuma isha sawa shubona bana sipo mwasi na muniko wasi wa tena utifaita nyamba baba na nyamba yuswa maji yuswa maji mwenzi shalo ho sunda ya wangao ikato shalo dingoni bahinga mwambe kwa sipo mwasi kaya waloho son walo dingoni walo wawa hopia kaba tima nao usikeja nyamba abenge kwasi bwana sipo mwasi ukadufanya janyoha baba la nyoha palajo kaka zwa mindu shela mpili nguvu hata jo umba na hata se kwa halawa ambare je mnuje kaza mna baa tina ja mindu bende hata onziani shefuba shika humoza ambare je mna mikazi mitu mata kutabia hizi kuba ambezo sisazivi enda sa abenge ukadufanya mpili mpili bwana sipo mwasi zenugona zike baraka baraka mbura mwure amani abenge kwasi wanu wanu wanrumia wanu. Haukaya wanrumia kabila ya samba. Ya wanya samba. Yaka kabila yonge wana bwana alimadi mbachumbe. Wane mbaba ulo wanu. Haukaya mazo ni uhambie wanu warukaya. Wanu uja hojumbe. Linundene daho la wanyi malongo na wanjiwa mbe. Uparisa mbumisha mustarabu. Ya soma ya ape ni alifube.
شابا وسادة مسودي وقرصا يسوفا يكوما رمضان موغوني مزن تي بي نرانزي لمسي جاو جيبانك وجود بهم هومبي نرانزي لهم وجود شهودي نهودي كان روحون جيما روحي تزيندي هاكايا يسوفا مسوي يوهانزا هسببوكا يوفارا وسامبالا بي يهورو زعما كلمه مرارو كوجا بريج زعما تانو هاكا واتي شامبي ابانغ نامانزاني باتكتو امبا هوبي بانغا بوكارتين سوريا ريو جوزين سامبي وافوني ريميريان انتوهولي امبا علي يوسف مسيرانتي مبيانسابي اندوبا علي يوسف اسانجيو كريبو كاريبو ناهيسا سبوتي وامبي يا وابابي يا وجومبي وجولي ويزو وكانزا وامبي نوبا نسو فاتي أبن قاري رموان أكاري رميا أبطاي شاف أبطاه شاف ورميا محمد المادي ورميا فندي أحمد المادي بشانغام ورميا مسالي مدوها مدوها بابا كاو وصا امزي ومامان ودوها تكليزا نانا وجوم بابا أحمد المادي جيمي نالي والي جاية نوان وادنغا بكاو وانوان وجو وتكليزا أبن قاري وارينيكا عرادي هزيتي انوار جيس تكريز بانو جو ترامبي سينجي شامان زو نامبيو كايا بان اسفماسي مهما مهما زو فهي جوهو ازو كاجي جهاما كوريهو هاو كاي شارمي لو شوهاهو لو نوانا نوهو نوانا شوهاهو كوجو امبه شوهو امبه مهونو رادا امبه قبوهو كانا هوري ما سيهو شامو جو فراهينا تسيهو ويا بارسا مهيداهو نيما ازا سادي اما سودي نامليلي كوهو Baizo maombe ya zijama fuho Ekawa jambungu utaho Msedia fikira nje ya haho Baizo warenda usauti ya babu Abenga kwasi Wando wa warwika ururumi wawo Na uri nikuwa itendo alijenisho mungu Bumbaga mlewezi wano Msedale karibu wano mbaga mlewezi Warika zitendo alijenisitoe marukwezi Kwa nisema haa Walesha kukambula di mahali. Manu kwezi mahali wa imru muhimu. Hawkawa wana wa mze shuaibu. O wana wa mze shuaibu. Waparisa mtume Musa wa mroni. Ya wasedi ya. Ya wa nosiza ezi nyama. Bahi wana wa mze shuaibu kaya. Karanzao. E mwana mewole arisedi ya. Urende mzima umnike. Mwana mshemzaba. Mze shuaibu kaja haraya. Ende ya mtume Musa wa mbi hadisi. Mtume Musa wa kami mtina mbahinu. Kusina mbahimu, hata atamba tina mbahimu. Eku karathi, wajandarendesi ya mazila, wazilisa mahaminane, ya kaende mahali ya hewa na angu. Keja kanziro, hakangamjuka mahali inu tinziro. Ngabu ya lola hametera ya huo, ngabu ya lola omsu hafu, ngabu ya lola ja. Na mtuwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, haini mbunisha haka mlole mahali so kanziro. Realiziwe zitanu, hakaika dinari, shawa nizisa kwamba ya realiziwe zitanu za shikomo. Yone mahali mtuwe Muhammad ya kawlolewa kwa shwa hasi. Hawkaya yone inaliyo haku haku. De mahali ya nchashi. Shati de inji. Garjoka ya bwanesu kwa mwasinu hali. Wajwa zwa mehemari ya zima jana matana. Shaka wa mzia wamba kairume ya nchashi. Baadu indola nyitu huma. Habe nge mahali na zima jana mayini. Gabo wanejusa mindu. Reali zima jana mayini tena. Faulambeba baraka, rali zi chana. Faulamzaze, rali zi mengu miranda. Mpambe, rali zi shirimu. Msabiri karali zi kumina zitaru. Namoro. Makapani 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 Mrasoha Majofian De majofian bati wari yako Manajofian de bangwa De bangwa De majofian Chami nishofian de bangwa Mafulera Kipu ya mji La meri
bibliothèque ndo vesu changu ya rai radio jimi gendarmerie gendarmerie kafar di batsol état civil madimad tukufu bana madimad ko sho mamangad mad majwa tabati ko laliman ko laliman ndele laliman tukufu bana madi said tukufu ali wali jae tukufu hasan ali jae Nkonzi wanga zija Nkonzi wabangwa kuni Nkonzi wamvuni yabamba Lapitali msafara mablida Oi dola mkalima nimbabufoi Abenge kwezi habaraka zaira ufu balonzu kazakifu tirongomso afu tiwasomea surati kafu ngungucho wa afu wake watukufu wazidi unavifu balida walalo tipungufu shalo jamalifu watu la mala mafu wajorezi wa afu chautikeja pifu ule mwandifu ulisi wa kofu tuka nafsi kitifu ndasino afu wafumu wale kafu ya mana mimbabu fute kusafu wa salamu alaikum warahmatullahi Abenge ari ndizone ukaya ispamansa sakenda ikofa timi arongazija au kaya bafanyeza bangwa pia pia bangwa harumia riali sijuma chana 10 nana riali sijuma chana 8 na mengo miranda izonde si haki za bangwa za kamtulwa pia ya jomre mwae kasha ya ukaya ngawe mzima wa hengazija ritari kamje mtekeleze huno wachau remeka sha ukaya sa nenda chikia wa hengazija Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abenge mapesa runia hunu yali sili maji na mfuka. Mapesa shikomori de mapesa kawa ya wasili. Huda mungu ya mushia au mapesa wale. Wassalamu alaykum. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamda lillah. Innal hamda lillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi Allahu fala mudilla lahu. ومن يؤمن فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اما بعد واتقوا غزيكا وكملوا حكم الله دعوه يتقوا ما يجيل السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته هاي فوزي زيوانا نو وكالا Wahele laho Lakia ya samba Na utawaliwa No wana Wamzali wajale Ika wa huzaba ro Ya ukaya Diluna honi tuku Ika wa raha Nejaka ya tamama habari Ngabu mzima Ya rungu wa yamba ukaya Chawina Bikisna tulja marufina Habari kubali nele banyiso la hempa ume hukalo kishki. Hukaya, Yusufa Masi, Yusufa Masi, hajami hononi. Nanda baya homi honani, haho mana, wamzari wajaye, wamjini puni. Hukaya, alwajaye. Yeme mwani mwa baba wa humji wa mfuni Weni nsabuhu wa manda zini zaada na sharia Basile ranoni ya basainu Kwa wakate na mnaulio Ledaho Nikawaliwa Niani wa mada mbajube Kwa wani misamanu Mbamanu Haizo Hadungwa ya toho shafi Hadungwa ya mbuja shafi Ono wadada wa hena na hulimu Hadungwa ni mhudi ni wa mbali Mhudi ni wa mbali Hadungwa ni Yusufa Habudu Hadina la shabofu Yusufa Habudu Hadungwa ni manama
mon ami, Harunga, Nimhudi, Nimadi, mon ami Yusuf, Harunga, Nimhudi, Nimadi, Harunga, Nibana, Ali Wabudu, Bana, Wali Wabudu, Bana, Wali Wabudu, Harunga, Nimadi, Bura, Mfaume, Nimadi, Bura, Mfaume, Mfaume, Baba Hene da Holy Harunga, Nismaila, Hamada, Harunga, Nihamada, Madim, Shangama, Hamada, Madim, Shangama, Harunga, Nisada, Dala, Nisada, Dala, Bana, Sayyidi, Dala, Harunga, Nihasani, Darwish. Harungwani Hassan Darwish. Harungwani Hamada Ibrahima. Hamada Ibrahima. Hamada Ibrahima. Harungwani Abdul Karim. Harungwani Abdul Karim. Abdul Karim. Hamada Mahamdu. Harunga Nirama Azman. Hamada Mahamdu. Harunga Nirama Azman. Rama Azman. Halafanu Nema Bana Harusi. Usufa Mazi Bana Harusi. Yaukaya Hujakuna Hunawa Hundo Zumaniza Bana Harusi Usufa Mazi Hujakuna Hunawa Hundo Zumaniza Yedungwa ni takibana takibana kwesi Harunga ni Al-Hawiri Madi Harunga ni Anwari Maulida Harunga ni Abdala Usufa Harunga ni Mshangama Usufa. Harunga ni Muhammadi Mwinyi. Ilande indeto. Harunga ni Musa Aliwajai. Musa Aliwajai. Musa Aliwajai. Yaudungwa ni Manya Sadali. Harunga ni Saidi Alau Saidi Wali Wajai. Harunga ni Athmani Abudu, Athmana Habudu, Wabudu Hamada, Athmana Habudu Wabudu Hamada. Harunga ni Ibrahima Hamada Jai. Harunga ni Hasani Aliwajai, Hasani Waliwajai. Hasani Waliwajai. Harunga ni Mwema wa msaidia wa Musa. Harunga ni Maulida Mrabili. Harunga ni Maulida Mrabili. Harunga ni Madi Mzee. Harunga ni Muhammadi
محمد مادي محمد مادي هدوما نمانشي ساندي مانشي ساندي مواليس مواليس نسمي جواتواو هدوما نفودي فودي سني سني فودي سني فودي سني هدوما نسايدي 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 سيدي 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 وانو دوانا هدوما يونس محمد ايماني يونس وماره محمد ايماني وبني ادم وانغ حمزه يونس محمد ايماني هدوما Hadungwa ni Hassani Abdul Hadungwa ni Minister of Finance رسول علي هدوما شامو بكر هدوما عبد الرحمن مادي بانا عبد الرحمن مادي بانا عبد الرحمن حسن المسابرة هاي فوز تيوانا نوى كايا يوكايا تيمميا نيلو يوكايا هنبى لي تيمميا نوكايا ومجيوى بابا ومجيوى بولي ومنيا ومجاشوى مجا يبقى كاتالي كايا نو يوسوكا ومازي يوسيلو هرمانا داهو لاهو انا مثل وجاي يفهمين ديوي ويمبى بهاي ابو روح مسعودي هم جنون كازي يا بنادو هم جوابا هم جوابون هم جوان كازي ويوم يسوع جاء ان شاء الله تعالى كجودون انا هخري هم نزلوا هم كوابوا وسمعوا بيا وما حاجة كانوا هنا وهم يجوم لي نبي يوسف ولا نبي يوسف ابوكي مرحبا مرحبا هو كاتب من اولياء الفاتحه الحمد لله اياك نعبد واياك نستعين امين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله Wangalizi watukufu tosana salamu dori mkusudia woni ho ulime mtukufu waheja nlawaiza bo ya rikusudia ya ukaya haina njema zafanyishiha wanushukuria wamba alhamdulillahi wa shukra lillahi amangedo mkusudia ni tasi jema la kheri kheri na baraka ununuafia umri mle na maisha na unuono na amani na mali na wana nza ya njema ya baraka na uriombele yao soni mwemlola ni mlolo hunungaru na ule bembe wakati unu lisali tolo ho ndanika udula kaya na abangila jone na mlahanibanu hanjima nruvu haujoreji ilana harma shuhuli hamada zinu na usikuwa lelo unu ungaru jone na udunga shuhuli ya kimila humva ho wazade ilanamba udukumbi harma muda utuwa hule yabu ungaru mwenye zimgu direji ilani wazimananyi awenda watabuse emru mshewa hao binti Saadia ni wawudu wanashwa abona harusi Yusufu mwasi mjini bangwa kuni holi yongwa junda harumu mjua mfuni zinyakati zinu hujawa tabu semru mshiwa hao harumu ila rabaudu kumbi ya bange maraba menji otukufu hanyu
rangu wa junda ula Fransa ni wangu haru malejira la mitsamihu ulia mumji wa Bangwa. Ranzi wa Bambao wa junda o ranzi de ula Fransa ni wa himilia zanje mazinu hauzilunga. Rangu wa katika wa zanje mazinu zandisa. Hauzilunga haru mawe paji ya association Nassim Multimedia. Ranzi mvuni haru mawe Bambao. Domkaribisa ni hanyon sipia mesile mwatukufu wa Komori. Mdunga o zensananta zemashuhuli zili haru mawe mavuyonti. Au karibu harimwe paji hanyu ili mjue mwabone, ili mjue mripare, ili ritukuze za shuhuli za hanyu. Abange, hotu kufuwa hanyu do mkusudia ni khirina baraka nuna afya. Abange, hautaha samaha, hawakala na uparisi wakati unu, yokaya nimridunga o, okumbi, ngojuhendelea ye mfumtanu, ijao kamenezi mkwabenzi, yani de mercredi. Insha Allah, abange, do mkusudia ni khirina baraka. Unono afya na umri mle na maisha hotu kufuha nyu hanyu tipia. Abange za jama pia na zambaheri wa matofiki illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abange harumaze kamereka unuma kauzilunga ranzinda unuma siwani mvuni harumwe mbao. Association Nassim Multimedia changazo la daima anzia za indirect. Hotu kufuha hema dhamana wa hepa jinu hotu kufuha wa komori wa ntipia wa rungao. Mwanesa ni ya ukaya mkawajima ni mwane hanyu manzano ni sedomar. Armaze kamera anzia za andirekte. Utukufu wa hezwa mana jimla mwanama Anzal Alhamid. Na yezwa mana wabili umvaheze kamera atumani ulio atumani zozo. Mwambushi ya ni bahati njema na wakati umumfumbili njema baraka joka na akhir nasi. Mwamema wa akhir wa himesilamu antipia. Mwaka unarjoka leondo wa mwaka usherehi awal muharram. Olio nda arma yensi nitukufu ya Komor maislamu kama mwajuao anonsipi ya bunge zijama pia na zambaheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.